Bwana Yesu aliwaza zamam mafalisa yo wakitoa sadaka zabu kwa Bwana sadaka za uo kwa kulala mikavu sana na wengine walitoa sadaka zile zilizo kondagu mbele za Bwana wengine walitoa sadaka za uo kwa kunungunika sana akaja mama moja mjane akatoa kwa moyo yule mama akabarikiwa ulipote Yesu Kristo aliwatazama nani yo akutano akitoa sadaka sema Yesu Yesu Kristo aliwatazama na nani yo akutano akitoa sadaka kwa Bwana kwa Bwana Sema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Sema mimi na mali zangu nitatumika kwa Bwana. Sema mimi na wanangu nitamtumikia Bwana. Sema mimi na wajakazi wangu wote nitatumika kwa Bwana. Bwana. Sema natamani nifanane kama kolini aliyetoa sadaka kwa Mungu. Akabalikiwa hata kaona maono ya wazi wazi ya kwamba sala na sadaka zake zimefika kwa Baba mti yule alibalikiwa balikiwa sema mimi na nyumba yangu tamtumikia Bwana mimi na watoto wangu mimi na nyumba yangu tamtumikia Bwana hata mali zangu zote Akabarikiwa Sema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana Sema mimi na mali zangu nitatumika kwa Bwana Hata nawe kidiu nasikia neno hili leo Tumika kwa Bwana Waimbaji sikia Waumini na nyitani kwa moyo Sema na nyumba yo Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana Sikilizaji na wesema mimi nahitaji baraka. Tuko nasikia wimbo huu sema nahitaji baraka. Tuko nasikia ujumbe huu na wetu wa pamoja. Hii kwa moyo, hii kwa moyo.